Mtazamaji, mkutano wa muungano wa Azimio moja wa Kenya upande wa Kiambu County siku ya leo ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 3 uliweza kuvurugwa na maafisa wa polisi ambao waliweza kuwarushia wananchi tear gas ambao walikuwa wamekongamana kuweza kusikiliza ujumbe ambao muungano wa Azimio moja wa Kenya walikuwa wamewaletea upande huo wa kumtoa mtambua Rais William Samoei Ruto kama rais wa taifa la Kenya. Hata hivyo, viongozi wa Azimio moja wa Kenya wameweza kujitokeza na kuweza kuzungumzia swala hilo, ambapo wameweza kukashifu kitendo hicho cha maafisa wa polisi ambao walikuwa wametumwa kushika doria na serikali kuu kuweza kuwageuka wafuasi wa Azimio moja wa Kenya na kuweza kuwarushia tear gas bila makosa. County commander ambaye alitumia askari wanne wakatupa tear gas kama vile tulivyo hapa. Kumbukeni sheria ya International Criminal Court inawashtaki kaswa wale ambao wako na mamlaka, people bearing the highest responsibility. Kwa hivyo mmeanza kuonyesha kwamba nyinyi mmebabaika bure. Zidi kupiga mpenzi mtazamaji subscription na rejea na mengi. Kumbuka kwamba muungano wa Azimio moja wa Kenya wameweza kusema kwamba lazima waweze kuandaa maandamano yao makuu upande wa Nairobi siku ya Jumatatu, hata waweze kurushiwa tear gas ama wasije wakarushiwa.